Hotuba yetu ya leo ni kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri. Na mimi ni Profesa Aimal Asar Chuo Kikuu cha Al-Azhar. Hotuba yetu kwa anwani ya Shahru Ramadan, Shahru Amalin wa Ibada. Mwezi wa Ramadhani mwezi wa ibada na kazi. Hotuba ya leo inazungumzia juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ina sehemu mbili, hotuba ya kwanza juu ya saumu na ya pili ni juu ya umuhimu wa kazi na ibada katika Ramadhani. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola wa viumbe vyote, anayesema katika kitabu chake kitakatifu, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, imeandikiwa saumu kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine aubudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake, hana mshirika wake. Na ninashuhudia kuwa Bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa mjumbe wake. Anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote atakayeufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, basi atasamehewa madhambi yake aliyoyafanya. Ewe Mola wetu, msalie na umbarikie yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na mwenye kuwafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma ba'd. Na baada ya tungalizi huu katika fadhila za Mwenyezi Mungu mtukufu kwa waja wake, ni kuwajalia msimu wa misimu ya kheri nyingi ndani ya tunu zake zinafululiza kutolewa na rehma nyingi huteremka na malipo huwa mkubwa. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, إن لربكم عز وجل في أيام دهركم نفحات فتعرضوا لها لعل أحدكم أن تصيبه منها نفحة لا يشقى بعدها أبدا. حقيقة مولوينو أنا كتيكا مسيكو ينيكاتي زينو كتواتون زاكي بس جهو سشيني نمسيكو هايو كوان هويندا مجاوينو أكزيباتا تونو زموني زمونغم تكوفو na kumfanya asiwe muovu tena milele. Na hakika miongoni mwa misimu hiyo hiyo iliyopora kabisa kwa kupambazukia waumini na wenye baraka na fadhila nyingi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani uliobarikiwa, mwezi unaozingatiwa kuwa ni bwana wa miezi mitukufu na siku zake ni siku bora na zenye heri zaidi. Na siku zake ni katika siku zilizo safi na zenye kutaharika. Na mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa habari njema kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alikuwa akiwabashiria wa masahaba wake ridwanullahi alaihim kuhusu upaji huu wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wale uliobarikiwa, Mwenyezi Mungu mtukufu amekufarazisheni funga yake. Ndani ya mwezi huu milango ya mbinguni hufunguliwa na hufungwa milango ya jahannamu, na mashitani waovu hufungwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kuna usiku uliobora kuliko miezi elfu moja, na yeyote atakayenyimwa kheri zake atakuwa amenyimwa. Na masahaba wake mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu awafikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na awasaidie katika kufanya kazi njema ndani yake. Anasema Ibn Rajab, Mola amrehemu, wengi miongoni mwa wema walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu miezi sita awafikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha anamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu wa miezi mingine sita awakubali walioyafanya ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani.
Na anasema Yahya bin Abu Kathir, minguni mwa dua zao ilikuwa, ewe Mola wangu, nifikishi salama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na upokee mwezi huu kutoka kwangu kwa kuukubali. Na kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu anasema, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipanda katika mimbari ya msikiti, na alipopanda ngazi ya kwanza akasema amin, kisha akapanda ngazi ya pili akasema amin, kisha akapanda ngazi ya tatu na akasema tena amin, na masahaba radhiallahu alayhim wakasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, tumkusikia ukisema amin mara tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nilipopanda ngazi ya kwanza alinijia Jibrili na akaniambia, mja yoyote atakuwa amefanya kosa kubwa sana iwapo ataudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akaumaliza akiwa hajasamehewa madhambi yake. Mimi nikasema amin. Wakati sisi tunajiandaa kumpokea mgeni huyo azimu, baada ya siku chache tunapaswa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake watukufu, na kuwaiga wao katika ibada zao na matendo yao ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Uliobarikiwa, Muislamu anapaswa kuleta nia na kuifanya upya, kwani kwa nia hiyo waja wa Mwenyezi Mungu mtukufu wanatofautiana mbele ya Mola wao mtukufu, kwani hiyo nia ndiyo siri ya kukubaliwa matendo yao. Anasema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, hakika ya matendo ni kutokana na nia zake, na hakika ya kila mja ana kile alichokinuia, na yule ambaye kuhama kwake kulikuwa ni kwa ajili ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake, na yule ambaye kuhama kwake kulikuwa ni kwa ajili ya kuipata dunia au kumpata mwanamke wa kuoa, kumoa basi kuhama kwake ni kwa ajili ya alichokinuia kukihamia. Na kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kullu amali ibn Adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi lahu bihi. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, kila kazi ya mwanadamu ni yake isipokuwa saumu ni yangu, na mimi ndiye mwenye kuilipa. Na saumu ni kinga, na inapokuwa siku ya mmoja wenu amefungua, basi asimwingilie mke wake na wala asipige makelele hovyo, na iwapo mtu yeyote atamtukana au kutaka kugombana naye, na aseme hakika mimi ni mja niliyefunga, na ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, hakika harufu ya mdomo wa mtu aliyefunga ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu kuliko harufu ya miski. Vilevile inampasa Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aongeze kila aina ya utiifu na matendo mema, na kufuata yale aliyoyahusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa akiyafanya kama vile kuharakisha kufuturu na kuchelewesha ulaji wa daku, ambapo anasema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, umma wangu utaendelea kuwa katika heri iwapo utaendelea kuharakisha kufuturu na kuchelewesha kula daku. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuleni daku, kwani hakika katika kula daku kuna baraka. Vilevile ni lazima kujiepusha na ubadhirifu katika vyakula na vinywaji. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Na kuleni na kunyweni na wala msifanye ubadhirifu, kwa hakika yeye hapendi wanaofanya israfu. Na anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, mwanadamu hajawahi kulijaza tumbo lake chakula isipokuwa shari mwanadamu hutosheka na uchachi wa chakula
kinachomwezesha kuishi, na kama awezi kukuwepa kula, basi thuluthi moja iwe ya chakula chake, na thuluthi moja ya kunywa, na thuluthi moja hiya kupumulia kwake. Uzuri ulioje kwa matajiri kuhisi mahitaji ya mafukara ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwani mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa utoaji upaji na ukarimu, mwezi ambapo maana halisi ya huruma, upole, ulaini wa moyo hujengeka ndani yake kwa ajili ya mayatima, wajani, mafukara na maskini kwa njia zote za kuleana. Na ikawa hiyo ni sababu ya kuigiza furaha na stabasamu kwa kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zake zote, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpora wa watuaji, na upora wake wa kutoa ulikuwa ukionekana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anapokutana na Jibrili, na alikuwa anakutana na yeye kila siku usiku katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na anafundisha Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwingi wa kutoa kuliko upepo wa kimbungu na kimbunga. Na hili halimaanisha utoaji wa mali tu, bali maana yake ni pana zaidi kuliko hivyo, na inakusanya wema, kuunganisha udungu, kuhurumia na kuwapenda watu wengine, na kuzichunga haki zao na wajibu wa kila mtu, kama ambavyo Muislamu atakiwa kuzidisha ibada kama vile kusoma Qur'ani kwa wingi na kuzizingatia maana za aya za Qur'ani, na kusali sala ya usiku ambao anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote atakaye sali tarawihi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, basi atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote atakaye sali tarawihi ndani ya usiku wa cheo kwa imani na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotanguliwa. Na kutoa kwa Sayyida Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja usiku alitoa na akasali msikitini, na masahaba wakasali naye sala yake hiyo, na kisha wakazungumzia, na watu wakakusanywa kwa wingi na wakasali naye. Walipoamka wakazungumza, na watu wa msikiti huo wakajaa. Usiku wa tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na wao wakasali sala yake, na ulipowadia usiku wa nne msikiti ukajaa watu wake mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwa ajili ya kwenda kusali sala ya alfajiri. Na baada ya kumaliza kuisali sala yake, watu walimdea, akatoa shahada ya kumalizia sala, kisha akasema, amma ba'd, hakika mambo yaliyo hali yenu haikufikishika kwangu, lakini mimi nilichelea msije mkafaradhiwa na kisha mkashindwa kuisali sala hiyo. Kisha bwana wetu Umar radhiallahu anhu akaona wakati wa ukhalifa wake awakusanya Waislamu wawasalishwe na mtu mmoja. Na kutoka kwa Abdurrahman ibn Abdul Qari kwamba yeye amesema, nilitoka pamoja na Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu usiku wa Ramadhani, tukaitekelea msikitini, na tukawakuta watu wametawanyika na kugawanyika, na kila mmoja anawasali peke yake na mwingine anawasali huku watu kaza wakimfuata. Bwana wetu Umar akasema, mimi ninapendekeza kama ningewa kusanya watu hawa kwa msomaji mmoja ingekuwa bora zaidi. Kisha akakusaidia hivyo, na akawakusanya kwa msomaji mmoja ambaye ni bwana wetu Ubayya bin Ka'b radhiallahu anhu, kutoka na shimi yake na kuendeleza ibada hii ya sala ya tarawihi na umoja wa Waislamu.
Na nina isema kauli yangu hii na ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili yenu na kwa ajili yangu. Hutuba yetu ya pili ni juu ya umuhimu wa kazi. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu mlezi wa viumbe vyote, na rehema na amani ziwe juu ya mtume wa mwisho katika mitume na manabii wake Mwenyezi Mungu mtukufu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na masahaba wake wote na atakawafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Islamu, hakika ya kazi na ibada ni kitu kimoja kama matawi mawili ya mti mmoja, kwani ibada ni kazi na kazi safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo kazi na ibada hazitengani. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila 'alimil ghaibi washahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Nasema tendeni vitendo na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na waumini wataviona vitendo vyenu na mtarudishwa kwa mwenye kujua siri na dhahiri, naye atakuambieni mliokuwa mkiyatenda. Na mzingativo wa sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam na sira ya masahaba wake ridwanullahi alaihim baada yake na katika historia ya Uislamu, ataona kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kazi na uzalishaji, bali shinde nyingi za Kiislamu zili kuja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliobarikiwa. Mwezi huu kwa hakika ni wa shinde nyingi za Waislamu pamoja na funguzi, kwani ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ulipatikana ushindi wa vita vikuu vya Badri ambavyo vilikuwa ni mapambano tenganishi ya haki na batili, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu aliwakirimu waumini kwa ushindi kutoka kwake na uchache wa ibada na idadi wao na vifaa vyao. Anasema Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun ila akhir al-aya. Kwa maana na Mwenyezi Mungu alikwisha kunusurieni katika Badri, nani mlikuwa wanyonge, basi mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kunusuru. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ufunguzi wa Makka ulifanyika na ulifanya mkubwa na mwezi mtukufu, na Mwenyezi Mungu mtukufu alimpa cheo kikubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufunguzi huo pamoja na waumini, na akawafedhehesha makafiri na mashirika washirikana. Na katika zama hizi zetu ulipatikana ushindi wa tarehe 10 mwezi wa Ramadhani sawa na 6 Oktoba 1973, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu aliiwafikisha Misri, ambapo ilirejesha ardhi yake na heshima yake na Waislamu wote. Na kauli mbio ya wanajeshi ilikuwa Mwenyezi Mungu mtukufu ni mkubwa, pamoja na kufunga, kufanya ibada na usiku, na kusoma Qur'ani, kusoma dua ya kweli, ukapatikana ushindi wa wazi, na maadui wakatimuliwa kwa ajili ya kulinda dini, nchi, ardhi na heshima. Na hili lilikuwa somo la kiutendaji kwa kile mwenye kuwa na wazo katika nafsi yake la kutaka kuishambulia Misri. Hakuna kinachotuzuia kurejesha moyo wa Ramadhani katika nyanja zote za maisha yetu, ili tufanikiwe na kuimarisha nguzo za haki na uadilifu, na kulinda ardhi na heshima pamoja na utukufu wake, mpaka turejeshe nafsi ya umma wetu na uzito wake baina ya mataifa. Na haiwi hivyo usipokuwa kwa kuunganisha nguvu zetu na kuwa kitu kimoja kwa kauli moja, na kulizunguka lengo moja kwa juhudi, bidii na kazi zaidi, na kuwaletea heri watu wote duniani na akhera. Ewe Mola wetu, tubariki sisi sote katika mwezi mtukufu wa Shaabani, na utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na utubalikirie amali zetu ndani ya mwezi huu
Ewe mlezi wa viumbe vyote na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.